3 billion liters. Na tuko na soko kuanzia hapa DRC, hao watu wako na 90 million people, hawana hata hawana ngombe moja. Hii DRC watu ya kuimba hii. Kina hii watu ya sijana hizo kwanda bongoma nani nani hawa wa kuimba. Na wanafunga suruali wanafungia hapa. Hiyo watu twende tuwauzie maziwa. Sindio? 90 million wako hapo, wengine hapo Congo Brazzaville, wengine